nini Mungu alishuka? Kwa sababu hao watu walikuwa wanaimba kwa kumsifu Mungu. Mungu akishuka ataona uzuni yako. Sasa huyu mtu mbona ananisifu na ndani yake ana maumivu? Anaimba kwa kunishukuru lakini bado naona watoto wake wako na shida. Anaimba ananishukuru kila wakati lakini ndani yake kumejaa matatizo. Na Mungu atajibu. Kanisa wabariki sana. Afisi ya tutakatisha tamaa na maneno ya watu. Kupiga